Mwanafunzi, ninatumai kwamba hali yako i shwari kabisa. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha lugha ya Kiswahili, ambapo katika kipindi hiki tutaangazia msamiati, chini ya msamiati mada ikiwa ni vikembe. Kwa hivyo tutashughulikia vikembe. Katika umoja ni kikembe. Labda unajiuliza, vikembe ni nini? Vikembe ni vitoto au vizawa wa viumbe mbalimbali. Kwa hivyo kile kinachozaliwa na kiumbe fulani ndicho kinachoitwa kikembe. Kile kitoto ama kile kizawa cha kiumbe fulani ndicho kinachoitwa kikembe, ama ukipenda vikembe. Kwa mfano, wewe mwanafunzi ulizaliwa. Sasa wewe ni kikembe cha mtu ama binadamu? Sasa tunataka tujue, kikembe cha mtu ama kitoto cha mtu ama kitoto cha binadamu kinaitwaje? Jawabu ni mwana. Mwana. Kwa hivyo kikembe cha binadamu ni mwana ama mtoto, kwamba amezaliwa ama kimezaliwa na binadamu, yani watu. Tuna sungura. Sasa yule mtoto wa sungura utamuitaje? Jina lipo. Baada ya kusema mfukuzeni yule mtoto wa sungura, kuna jina ambalo utalitumia. Jina lenyewe ni hili, ni kitungule. Kitungule ama unaweza ukaita kituju. Kwa hivyo mtoto ama kitoto cha sungura kinaitwa kitungule ama kituju. Sasa tuna nzige. Sasa tunataka tumwangazie nzige. Sasa kikembe cha nzige ama mtoto wa nzige utamuitaje? Utamuita, nifute hapa ili isije ikakuchanganya ukadhani kwamba kituju ni mtoto wa nzige kwa sababu ya nafasi. Kwa hivyo ufahamu kwamba kitungule ama kituju ni mtoto wa sungura. Sasa nzige, mtoto wa nzige ni kimatu. Mtoto wa nzige ni kimatu ama maige ama tunutu. Kwa hivyo tuna visawe au majina mbalimbali ya kurejelea mtoto wa nzige. Tuna kimatu, maige na yale mengine tulio yataja kama matumatu. Halafu tuna simba. Huyu mfalme wa jangwani. Sasa mtoto wa simba utamuitaje? Utamuita Shibli. Mtoto wa simba tutamuita Shibli.
tuna nzi huyu mdudu mtukutu sana. Sasa mtoto wa nzi tutamwita buu. Mtoto wa nzi tutamwita buu. Halafu tuna ng'ombe. Je, unamfahamu? Ama unalifahamu jina ambalo hutumika kumtajia kitoto cha ng'ombe? Tutamwita ndama. Tutamwita ndama. Kwa hivyo mtoto wa ng'ombe ataitwa ndama. Kisha tuna papa pale baharini. Kikembe cha papa ni kinengwe. Kinengwe. Kikembe cha papa ni kinengwe. Kikembe cha papa ni kinengwe pale baharini. Halafu tuna nyuni. Nyuni ama ukipenda ndege. Kikembe cha ndege ni kinda. Kikembe cha ndege ni kinda. Kinda. Kikembe cha ndege. Ndege vile vile huitwa nyuni. Tuna bata. Utamwitaje mtoto wa bata? Kiyoyo. Utamwita kiyoyo. Mtoto wa bata huitwa kiyoyo. Mbwa naye mtoto wake huitwa kelbu. Huitwa kelbu ama kilebu. Wengine vile vile humwita kidue. Tuna paka. Paka ni kinyaunyau. Kinyau nyau. Kwa hivyo mtoto wa paka utamwita kinyaunyau ama vile vile ni sawa ukimwita kipusi. Chui naye mnyama huyu ambaye anafahamika sana kwa kuinda, mkali kweli kweli. Chui tunamwita mtoto wake kisui. Kwa hivyo kikembe cha chui tuna kisui. Halafu kipepeo. Je, unafahamu kikembe cha kipepeo? Kikembe cha kipepeo ni kiwavi. Kiwavi. Halafu samaki, kikembe chake au mtoto wake, usiseme omena, tuna kichengo. Tuna kichengo. Na jina la Kiswahili, jina fasaha si omena bali dagaa. Lakini kutokana na udogo wake usidhani kwamba ni mtoto wa samaki. Mtoto wa samaki ni kichengo. Kuku naye sasa, kikembe cha kuku. Utamuitaje sasa kuku? Vizuri. Utamuita kifaranga. Kifaranga. Kikembe cha kuku. Tuna farasi, mnyama huyu mwenye kasi sana. Ambaye anatoka katika jamii gani? Jamii ya wanyama kama punda. Sasa tutamuitaje kikembe cha farasi? Jawabu ni kitekli. Kitekli. Kikembe cha farasi. Kisha tuna njiwa. Ndege huyu ambaye anafahamika sana kwa sifa ya upole. Sasa kile kitoto chake tutakiita kipura. Kiita kipura. Alafu tuna punda. Punda naye huzaa.
na ana kitoto. Kitoto hicho tutakiita kihongwe. Kihongwe. Tutakiita kihongwe, kikembe cha punda. Alafu tuna ngamia, ngamia na nundu yake. Sasa yule mtoto wake tutamuita Nirihi. Kikembe cha ngamia ni Nirihi. Kwa hivyo ni baadhi ya wanyama au viumbe na vitoto au vizalia vyao. Kwa hivyo hii ni mifano. Katika kujifunza kwako zaidi utapatana na wanyama wengine na hali kadhalika vizalia au vitoto vyao. Mpaka kufikia hapo sina budi kukitamatisha kipindi hiki. Tukutane katika kipindi kingine kijacho.